Kali. Tunainua jua kali. Hata watu wa bodaboda tutawasaidia kwa kupata mkopo ya juu ambayo riba yani interest hapana yuko juu kama wakati huu, ili waweze vile vile kuinua hali yao ya kimaisha. Kwa upande mwingine, tumesema ati wale ambao wanafanya biashara nyingine kama mama mboga, vile vile tutawasaidia ili biashara yao inuke sawa sawa. Vile vile tumesema tunataka kujenga viwanda. Kujenga viwanda ili tusiuze tu vitu yetu kama hovyo hovyo namna hiyo. Nataka value addition to our agricultural products. Tunasema one county one product. Sema ni one product. One county one county one county kila county itakuwa na viwanda ambayo itakuwa inatengeneza bidhaa kutoka kwa yale mazao ambayo yanatoka kwa mashamba yao. Zingine upande ya madini na kadhalika. Ili tusiwe kila mara kwa mara sisi tunaleta bidhaa kutoka nje. Tuelewana vizuri? Tumesema tunaleta hapa ile kiwanda ya kutengeneza nguo. Ili wakulima wetu wanalima pamba, na pamba inatolewa pale mpeleka kwa ginari, na baadaye tunafanya spinning, alafu tunatengeneza nguo hapa hapa kwetu. Sio kila mara sisi tunaleta nguo kutoka nje. Hiyo italeta ajira mingi zaidi kwa vijana wetu. Hiyo italeta ajira mingi zaidi. Hata kama wewe unauza mtumba, mtumba ya hapa kwetu, itakuwa sawa sawa. Hiyo tumesema tutaimarisha. Upande ya kilimo vile vile tutaleta kilimo ya kisasa. Inaitwa smart agriculture. Tunaleta maji karibu na watu. Maji tunatoa pale iko kule kama kule kule Masinga kule damu, tunaleta mpaka boma ya watu. Afreji. Ili watu wetu wasihangaike kutembea makilomita mengi zaidi kwenda kutafuta maji. Na maji iko hapo karibu. Tumeelewana vizuri? Ndio. Eh? Sasa tumesema nataka watu wetu wawe na pesa mfukoni. Kuna wale ambao ni maskini. Wale maskini ambao hawana mapato hata kidogo. Hao yani jamii ambayo hawana chochote. Hawana mapato hata kidogo. Tutaanza mwaka ujao tutaleta kitu inaitwa social protection program. Hao jamii watapata msaada kutoka kwa serikali shilingi 6,000 kila mwezi. Sawa? Na wale kina mama wana watoto na hawana mabwana. Unajua hao mama? Single parent mothers. Eh? Mmoja bwana yake alifariki, yeye ni mjane. Alibaki na watoto, sio? Mwingine alikuwa ameoa lakini hali ya maisha ikawa mbaya, wakawachana na bwana talaka. Sio? Tatu, yeye alidanganywa na kijana, ateo mimi nakupenda sana darling, nitakuoa. Nitakuoa. Tuendelee kufanya kazi. Ukafanya kazi, mtoto umetoka, kijana ametoroka. Sio? Oh, mama anapata shida mingi sana, sio? Eh? Hello? Hello? Hawa mama anapata shida. Hata watoto yao wanapata shida kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Upande ya ugonjwa, tunaleta kitu inaitwa baba care. Sema ni baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Baba care ni kama Obama care. Yani tunahakikisha kwanza tunaleta vituo vya matibabu karibu na pale watu wanaishi. Eh? Kwa kimombo inaitwa availability, affordability and accessibility. Sawa sawa. Vituo vizuri karibu na watu, kuna dawa ndani yake na wafanyikazi vile vile wako, nurses na madaktari. Pili,
kila Mkenya, watoto, vijana, kina mama, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu, ili kama wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili ikiwa kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Eh? Kwa hivyo sisi tunataka kuimarisha hali ya Wakenya. Kenya iruke kutoka katika hali ya ufukara, iendelee mbele. Tulikuwa tayari tumeanzisha anza na Bwana Kibaki, ile inaitwa Vision 2030, sio? Tuna hakika tutaweza kutembea kwa njia kasi kabisa mpaka tufiki huko 2030. Kenya imetoka katika hali ya ufukara. Mnaunga mkono sisi? Wangapi wanaunga mkono nione tena? Halo? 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 Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi, mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnayo? Mnayo? Wangapi wako nayo nione kwa mkono? Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama mrijeshi mkuu atapiga parapanda, atatoa amri ya kwamba kumepambauka. Sawa sawa, atakuwa namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana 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 fire. Inawezekana, azimio la moja inawezekana, azimio la moja inawezekana, uchumi bora inawezekana. Okay, hello, uchumi bora inawezekana. Hello, tunataka tuone sasa wangapi tarehe 9 mwezi wa 8 wanatampigia Raila Amolo Odinga na Martha Karua kura. Mimi mwenyewe nimeidhinisha alangi mena kisiake musie ningusioka amwetu.